Hai, kutokea kwenye restaurant ya Isha Mashauzi ambako ametuita wanahabari na sisi tumefika. Tumefika na yeye kafika pia. Isha, mambo vipi? Uko poa? Hongera, umependeza sana. Ah, kaka semeji uko poa lakini. Mzima kabisa. Haya, hongera kwa kumiliki mama basi. Isha, sio mara nyingi unatuita wanahabari. Tuambie leo nini tunatuita hapa leo. Hapa cha kwanza ni kwa sababu ninatimiza mwaka mmoja wa ofisi yangu hoteli, lakini pia nimekuwa si mtu wa kuongea sana vitu vyangu. Mimi sana tunakuwa mbali, but this time nikaamua I'm not single. Yes, niko na mtu, lakini leo ni siku ambayo pia tunatimiza mwaka mmoja wa mahaba yetu. Acha. Restaurant tulianzisha tarehe 23 mwezi wa 3 2023. Okay. So wakati inatimia tarehe 23 tulikuwa kwenye mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo jomba na bango lako tusije tukamuumiza mama. Hatari sana. Kwa hiyo nikasema tusifanye jambo mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo sasa Sura atakasema basi kama ni hivyo tufanye tarehe 1 mwezi wa 6, siku ambayo mimi na wewe tulikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo surely saying kwamba leo ni anniversary. Yes, anniversary mbili. Na anniversary ya restaurant, yes. Tuguse kidogo kwanza kuhusu restaurant ambako imetuleta hapa. Sio biashara ngeni kwa Bongo. Yeah. Ni ngumu kwa sababu celebrities wengi wanafanya. Yeah. Ila wewe umekuwa ukifanya kwa miaka mingi. Yeah. Umefanikiwa kuja una ofisi hapa Kinondoni. Tugusie kidogo, ilikuwa ngumu kiasi gani, ilikuwa ina urahisi kiasi gani kuja ku maintain kupaika ofisi kubwa kama hivi? Lengo kubwa kwanza ilikuwa ni kuonyesha watu upande wangu wa pili. Mm. Wanaonifahamu zaidi wanajua kuanzia zamani nilikuwa nafanya lakini nyumbani tu. Lakini sasa hivi nimeamua kuweka hadharani, kila mtu aone, ajue na waje kuagiza vyakula. Okay. Na kila kitu. Kwa hiyo nia ilikuwa ni hiyo, lakini pia najua sana kupika. Ah, hilo mimi na nasema kwa Dar es Salaam hii. Dar es Salaam hii. Yeah. There is no one. Kaja kuna anapigwa nazi wewe. Kuna hashtag yako unasema kwamba unaingia jikoni kupika, sio? Wengine katoka kama paka. Kwa sababu paka anaweza kaingia jikoni akatoka, kaingia katoka au kama nywele za puani. Lakini mimi nikiingia jikoni naingia kupika. Isha, na singini katoka kama kuna watu mbuna. Kuna watu najua baada ya interview watawaweka baadhi ya mastaa wanaopika. Watajua wao, lakini mimi nazungumzia mimi. Yeah. Dar es Salaam hii. There is no one come to compare with me. Hakuna. Yes, mimi napika na najibandika super glue nikipika. Siganduki mpaka nimalize. Mabango. Anachokisema shemeji, wewe una experience nyumbani. Hebu gusa kidogo. Yaani mimi mwenyewe nashangaa sana, nasema huyu Dar es Salaam anajua kupika. Huyu East Africa, ndugu yangu. Chukua maneno yangu, kaa na ndugu yangu. Siku moja atakualika nyumbani. Huyu East Africa. East Africa nzima sio na Bongo. Oya. Kwa sababu ukiangalia pia kwenye page yangu utaona kuna nina wateja wa Turuki, wa China, wa Hindi, wazungu. Yaani nchi mbalimbali zinakuja kula. Sasa kama ningekuwa na chakula kibaya, wangekuja. Mabango, kwa upande wako. Wewe ni mpenzi wake, tunafahamu, unafanya biashara zako za mabango na manini. Restaurant umeweka mchango kiasi gani mpaka hapa ilikofika? Yaani mimi mchango wangu upo tena mkubwa sana. Kwa sababu yani kama kwanza mchango wa kwanza. Kama laite ninge, unajua Isha ni ule mtu ambaye ana huruma sana. Yaani Isha anaweza kawa tana milioni 10. Ukamfuata ukatoa chozi akakupa milioni 9 akabaki na milioni 1. Simenielewa. Nikaenda kuiset ile akili kwamba muda mwingine huruma unakufanya mtu aendelee. Hiyo namba moja. Sio kwa ubaya. Kwa sababu mwisho siku wewe unajua naye tuna mahitaji yetu na kila kitu. La pili pia, kama ningekuwa mimi namfanya yeye anakuwa mtu wa stress, manake asingeweza kuconcentrate kwenye biashara yake. Nimekuwa mtu siku zote nampa utulivu, nampa akili. Mwanamke siku zote ni mwanamke. Wanahitaji mwanaume ili waweze kusimama kwenye mkono. Unajua kuna biashara ambayo unaweza kwenda kuongea naye huyu. Kama akiwa peke yake kuna namna ambayo unamchukulia, afu nikiwepo mimi kuna kitu naongeza. Kwa mimi nina mchango mkubwa sana, ndio maana tumefanya mwaka mmoja wa mahusiano yetu, lakini pia mwaka mmoja wa na ndani ya huu mwaka mmoja wa mahusiano yenu. Ndio kipindi ambacho tulikuwa tukikutana unatusalimia tu, unapita hivi, kumbe bwana una mambo yako yanaendelea bwana. Sasa si ndio hivyo, sasa hiyo ndio ilikuwa, yani hiyo ndio ilikuwa plan yetu. Yani plan yetu ya kwanza ilibidi tutimize mwaka bila watu kujua. Kuanzia hapo ndio watu waanze kujua. Nice. Si umeelewa? Yeah. Tuguse na anniversary yenu kidogo.
Mabango watu wengi wanakujua tu Mabango Kingdom, Mabango Kingdom. Baadaye ilivyokuja kwa Isha Mashauzi watu wakasema wanataka kukuza biashara zao mbili. Isha aende na Mabango aende. Umeona eh? How serious is your relationship? Mimi nafahamu nyinyi mpo karibu kabisa. Wewe hapo chini. Ah mwanangu sisi yani tuko very serious. Kwa sababu kama tungekuwa tunahitaji yeye auze biashara yake na mimi nifanye mabango yangu, ndani ya wiki tungekuwa tushatangaza. Lakini kama tumekula miuti kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12 katimia miezi 12 ndio tunakuja kutangaza. Maana yake unajua kwa tumefanya siri kiasi gani. Kwa hiyo hatufanyi hapa kwa sababu ya biashara. Sisi tunaonyesha mapenzi kwa sababu kila mtu ameshindwa kukaa nalo. Yaani ile kala moto limeshindwa kukaa kwenye ulimi. Upo unafanya kazi na master kibao. Kibao. Katika wote hao sijui kina Nandi kina nani kusa Isha Mashauzi. Kwa nini? Kwa sababu shetani na mbuyu wake. Licha tu mbuyu. Huyu bwana ubibie huyu. Ni yani anacheka. Ni kwa sababu Isha Mashauzi. Yaani hiyo tu basi, ni kwa sababu Isha Ramadan Mashauzi basi. Hiyo ndio sababu pekee kubwa. Kubwa. Mimi nafahamu dada yangu unaga baya. Ukiwa kwenye mahusiano unataka kujibana bana. Ndoa. Umekaa naye mwaka huyu. Tunafanyaje? Ikifikia hivyo pia nitasema. Au tumuulize, tukuulize wewe, maana ili tutakuwa tunakosea kuuliza. Dada yetu sisi tunamjua ni mtu wa kukaa kwenye ndoa. Hana mambo ya pepepele. Una plani yoyote kwenye ndoa pengine miaka hii? Maana anniversary tusije kusikia na ndoa kesho bwana. Plani yetu ilikuwa kufikisha mwaka tufanye kitu. Sio, ndio maana tukakaa kimya. Kwao tumefanya. Tunashukuru Mungu jambo letu kama ile ambayo mnaona watu wamekuja kutusupport limetimia sio. Tukitoka hapa, tukiondoka kwenda nyumbani kwa sababu twende nyumbani tunaenda kuna sehemu tunaenda. Yeah. Tukitoka hapo sasa kuanzia kesho ndio tunapanga mipango tunafanyaje. Tunaweza tukaalikwa Magomeni wote wanangu. Muda wote chukua. Muda wote. Nice. Umekutana najua comments. Isha bwana yule kijana bwana umri wake bado bwana. Isha Mashauzi bwana. Ilibidi awe na mtu mmoja ana mandevu hivi kidogo na kuna ndevu ndevu nyeupe. Isikawaje sasa ukaona huyu kijana wewe na unapokea vipi comments zinazodai kwamba umri wake ni mdogo? Komenti za umri wake mdogo kwanza hazinistui wala kuniteteresha kwa sababu kadi la kliniki analo mama yake na sio mimi. Kwa hata iweje mimi siwezi kumzaa. Hilo la kwanza, lakini la pili sio ni mtu mzuri sana kuangalia comments, napenda hata kwenye chakula. Sometimes mtu anaweza akasema hichi akasema kile, lakini nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikamwambia sira tu, kuna watu wamesema hivi na hivi na hivi, usijali hani fanya mambo mengine. Yes, kwa mimi hazinisumbui kwa sababu najua mwanadamu kazaliwa kusema, mwanadamu kazaliwa kuongea, kwa hiyo ataongea, lakini end of the day this is my first time, haijawahi kutokea au nadhani wote mnajua sijawahi. Kwa hiyo nimetaka kufanya hivi kwa maana ya kuweka wazi sababu simu zimekuwa nyingi na of course naye pia anakereka muda mwingine. Kwa hiyo mtu anakutana unakupigia simu unajua labda anataka kuuliza makange, afu mtu akwambia basi naomba tuonane. Sasa hizi tuonane ni kwa sababu niko nime hide kitu. Kwa hiyo let me introduce. Kwa hiyo mtu akisema oh sijui tunawapa wiki tunawapa nini, hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Kila mwanadamu ana kitu yake. Mimi ninavyoomba niwe naye na nidumu naye. Na hata ukiangalia kwa mtoto mimi na binti wa miaka 20. Kwa hiyo vitu vyangu sana vingi napenda kuvificha ili asije akaona mama yangu alikuwa anachukulia kwamba yeye kwa sababu ni star celebrity ndio maana ana tabia zile na zile. Kwa hiyo imekuwa na ficha sana. Kwa hata hii nilimuomba radhi. Kambe mwanangu this is my first time. So let me do that. Kwa mwanao kuna jinsi alimwambia mama mbona kama huyu ni anaweza kuwa kwangu mimi? Wewe. Hajakumbia nini? Alikwambia kwani wewe msamaha uliomba nini? Namuomba samahani kwa ambacho kitakwenda kutokea kwa sababu naye si anatumia mitandao, ataona watu wanaongea, ataona hiki. Kwa hiyo nikamuandaa kisaikolojia kwamba ajue hata kama watu watasema hivi kwa sababu anasoma shule, kwa kifika kule watasema, tumeona mama yako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikiwa mimi nishamwambia, sidhani kama kuna kitu kinaweza kikamsumbua mbele. Kwa hiyo hivyo tuendeleeni kuomba Mungu, nampenda sana. Wee. Sana. Mabango, kwako natamani kujua inapokelewa vipi ile comment ya kwamba sasa Mabango mdogo wangu ungetafuta tu vijana wadogo wadogo, ikawaje Isha Mashauzi? Zinapokelewa vipi comments kama hizi? Sasa zinaonekana mzee. Yaani kwamba tu yaani unajua mambo ya bongo ni kwamba mwanamke tu akiwa anakuzidi hata mwaka mmoja inaonekana kama it's not okay. Fanye mazoezi. Ndugu yangu, simamona ukimwangalia dadako. Wewe hapo kwa jicho lako au kwa jicho lenu wote, nyie mnamuona huyu mnene, mnamuona shangazi, labda mnamuona mkubwa. Kwa nini shangazi? Mimi namuona Zuchu.
Kadiri. Yaani wewe unachotakiwa kujua, yaani umeona huyu? Mimi namuona kama Zuchu. Sasa umeona huyo mtanange ulivyokuwa hivi? Mtashinda hapo. Kama nyewe mnamuona nyewe bonge, mimi macho yangu na lanae na mkanae na muona Zuchu mtashinda. Binadamu huwezi kuwakataza kusema. Aisha. Tumepiga story nyingi lakini actually vitu vingine inabidi viendelee. So tuguse tena kidogo. Tumefika hapa tukakuta bendi inaendelea na nini? Huu ni utaratibu wa hii restaurant kwamba watu wanakula ladha za Taarabu hapa. Hii ni mara ya pili kwa tokea nimeanza. Nia yangu kwanza ilikuwa watu waamini kazi yangu, watu waamini ninachokifanya, wajue eneo langu, lakini pia waje kupata burudani. Kwa baada ya kufanya uzinduzi, hii ndo mara ya pili. Kwa hiyo kila baada ya muda fulani tutakuwa tukitangaza, watu wanakuja kupata burudani. Sababu mimi kazi yangu ni muziki. Na kumekuwa na watu wengi sana kwenye mabaa wanasema, "Oh, njoo tunataka upige kingilio kinywaji. Kwa nini sifanye kwangu?" Kwa hiyo nitafanya kwangu, lakini sio kwa namna hiyo. Kama leo unaona watu wengi wamevaa sare. Yaani vijora vingi. Yes, vijora vingi. Sema yote ni kwa sababu. Mimi inabidi nikupe credit hizo hayo maua huko ndani. Yeah, hatari sana. Kwa hiyo unajua kama watu wananipenda, wananikubali, wanapenda kusupport muziki wetu, lakini sisi wenyewe ndo tunakuwa tujiamini. Na hakuna mtu aliingia bure humu. Kiingilio humu kiingilio ilikuwa ni shilingi 1,030. Okay. 1,030. Ndio mtu anavaa kijora. Kwa kila kijora unachokiona kimevaliwa, alafu nenda kahesabu mmoja mmoja wako ngapi. Okay. Nzuri. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kila baada ya muda. Kwa hiyo kama hapa nimefanya, nitaongea na Surat tutafanya. Sababu nina video zipo sijafanyia uzinduzi. Kwa hiyo nitaandaa tena, naamini itakuwa nzuri zaidi na kubwa zaidi. Nice. Sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Mabango, kama una chochote cha kusema, tuna biashara na sisi bwana. Hapa ndo muda uandishe kula mashavu. Kwa sababu mmoja wa support biashara ya Sweetheart, kwa sababu hata yeye pia fine, watu wanasema kama ananipa na unao nampa, sio mbaya mimi nikimpa, lakini na yeye pia ana muda akinipa nadhani hawatosema. Kwa hiyo akisupport biashara yake, basi mambo yatakuwa mazuri, ila wasininyakulie tu, because this is my first time. Vijana sasa hivi wako serious, wako serious na waganga tu wajiulize, wanao wa kutosha? Maana mimi na wao kinge na waganga nao wa kutosha, waganga sio sana Pemba na Unguja hapo. Sasa nimejipanga. Waganga Pemba na Unguja. Mimi situmii Pemba na Unguja peke yake. Mpaka bara na pwani. Mimi na watu wanatusiku. Yaani hapa sasa hivi napiga simu mtu. Uko wapi? Uko Singbaanga. Kesho asubuhi nina. Hapa mwanangu anaongeleza. Mimi napoona amejaa. Anabeisha mbwembwe tu. Mbona wengine walinyanganya? Hapa undangae muone. Yaani labda nikuitie mmoja mmoja. Wako kama tatu viafu piskali hatari. Lakini usiku zinaruka vile vile. Nashukuru sana kwa muda wako. Nashukuru sana. Pia nawapenda.